wa kwanza waguzi, wengine ati wana matatizo, ati wanafanya maandamano na kitu kama hayo. Mimi leo hii niko na barua ambao yaliandika, waliandika hawa, ni mambo matatu. Mambo ya allowance, mambo ya recruitment, ya wafanyikazi, na mambo ya promotion. Leo hii ningependa kusema wazi hapa, we are among the few counties chache katika Kenya ambao tuliweza kulipa mshahara na allowances kwa waguzi na madaktari ambao hawakufanya kazi kwa miezi mitatu. We were among the very few counties. Wale hata majirani yetu kama Meru waliwakataza mshahara na allowances. Leo sisi tumewalipa, tumewapatia yale ambao counties zingine hawajawapatia. That is the first thing. Na hakuna yale ambao yamebaki kwetu. Mimi mwenyewe nikawaita wale wa union wakuje wakae na mimi na wanionyeshe, na hawakuweza kuja mbele yangu kwa sababu wanajua ya kwamba mimi nimetimiza yangu. Ya pili, mambo ya promotion. 2013-2014 tulifanya promotion watu kama 60, 2014-2015 tumefanya watu kama 90, 2015-2016 120-140 tulifanya promotion. Hakuna counties go anywhere. Hakuna counties wameweza kufanya mfufulizo promotion ambapo sisi kama county ya Isiolo tume. And I'm ready to challenge in front of the press, in front of you people, kama nimefanya promotion ama sijafanya promotion. Na kawaida katika sheria, public service code, katika kila mwaka mitatu ndio unaweza kufanya promotions. Na sisi tumefanya 2013, 2014, 2015, 2016, 2016, 2017. Na tunaendelea na recruitment. Mnajua ya kwamba recruitment pia inalingana na yale funds ambazo tuko nazo. Kweli kuna upungufu wa nurses katika hospitali zingine, lakini kwa vile public service board hatukuweza kuelewana kwa mambo mengine, lakini hata hayo tumeweza kuelewana na hawa, na tutaendelea kurecruit hata wale ambao wamebaki. Kwa hivyo sijaona, lakini yale ambao ningependa kusema, kuna wanasiasa ambao wamechochea. We have the evidence. Tumepeleka kwa polisi majina yao. Sunday iliyopita walikutana na some of these ringleaders katika Rangeland Hotel. We have the evidence. Why should people go around and make noises and yet they know ya kwamba kuna influence? Kuna moja yao leo hata alikuwa hospitali. It is not a secret. Alikuwa anapeana pesa kidogo kidogo pale. It is very unfortunate, it is very shameful, it is very disgracing for someone who is aspiring to be a leader of Isiolo. Na anaenda kuharibu service ambao wananchi wetu wanapata katika hospitali. And I am not ashamed. I can compare my hospital. Hata hebu msikize, nimeweza wakati Meru, Betty, wakati Meru walienda strike, this is the hospital served the mass from the Meru County. It is not a secret. Why should people hide the truth? Kwa nini watu wanapenda kuficha ukweli na kuenda na propaganda? But I'm ready to sit down with them, even today, even tomorrow. Let them show me my grievances and I will show them what I've done. Kuna unions ambazo ni umbrella organizations. Kuna wale ambao wanahusika na mambo kama haya kule Nairobi na pengine. We have given them notice that there are people who are not really strictly dealing with the issues of the union, but they are now involved in politics.